Yeah, this is Carl Vibes TV. It's a boy, Cisco B hapa from Kulwe Mzizi. Yep. Na hapa niko katika studio ya Jazz Wiz ndani ya Upepo Bwana. Nimekaa nataka nikupe maladha makali. Unajua leo nimekuja kwa ajili ya kutoa freestyles. Niko mundani na enjoy na kukupa ladha hii. Au vipi? Ndio. Kama vipi ndio hivyo sasa, kama vipi kapo hapo upate mabitu makali. Yeah. Au sio bwana? Yeah. Kama hivi sasa. Yep. Yep. Yeah. Yeah. Goja. Color vibes. Yeah. Color vibes. Color vibes. Yep. Yeah. Color vibes video. Yeah. It's a boy, Cisco B, AKJ, Cisco Mwana. Najulikana sana kwa miondoko ya kuchana. Wengi hawakai na wengine hawatoki. Napokuja kwangu mimi na wachekesha kama mfoki. Hapa ndo supime, napotoka ngoma. Na bado na wakibiza mistari mpaka wanakoma. Wengine hawamini kwa jinsi ni napopita. Wanasema imistari Cisco Mwana nimeandika. Bado na washika kama nipo mamtoni. Na wapoteza kwa freestyles kama Newton. Ni nani anakataa mwanangu usipime Cisco ndo mtoto wa kitani. Kwa pata ni wazime kalo bado mimi natoa ladha nyingi namna flizi na tena mistari ndani ya studio ya The Wizzy bado mimi nachana na washika sana pia najulikana kwa miondoko ya kuchana wanakubali ligemo ni mseleleko natokea pembe sitokei makondeko washikaji wanajua kwamba mimi ni soji sinapokisanua mpaka wenyewe wana flow taratibu kwa mistari Cisco Mwana na flow wanakiri mimi ni mkali na sasa mimi na score nasimama tena hapa nazidi kwa tupa mbali bado nawapoteza kwa vina na mistari mwanangu skae mwambie yule vile na wapoteza kwa trangu na wana wa shot vile sijui nini na nini yap color vibes naingia tena ndani yeah color vibes yeah mtoto wa kitani yep. Na flow he's a star yep. Na flow he's a swagger check him out each wakija ndona wawanga kwenye beat kama hizi studio just the busy niko na mchizi cheese ST color vibes entertainment bado niko juu na washika kama umeme kwa nuseme su mina pia karateka yuno paga tukumfu wa hizi rhymes zangu zito wote macho yu wanga yu ndona kuja kwenye flow na hizi stanza na waswagger kama kawa wanda baki mijifaza ili kisela za kitaa ndona kuja na wasumbua yani ushawasha ta ndona kuja na uchukua bado niko high cold the really cold checking up a flow must need you on a miracle bado ndona kaza mwanzo mwisho mwanzo mwenga bado ndona kuja ushapuliza kipenga bado ndona kuja sio kama kamanda ndenga ndona kuja bado star mino ushajipanga bado underground wa kitaa mina bado ndona kuja na walipuka wana wana talk much wana sema sito toka ndona kuja kwa his rhymes ndona kuja na alipuka kama yeah. Bo waka check ndona kuja snitch wanda baki wana kuja kama damu wana angu pato ladha pato tamu check ni me flow ya nisiganda kasanamu ndona kupa hama tamu toka kitake yambi yani kule msi yes hizi ndo fasi tuna speak to my rhymes color vibes kama kawa check ina kuja wende mgonjwa pata dawa pata hizi flavor pato mwenye unachachawa bado na pagawa bado na kuto sawa yani kalo vibes T L K M jichanganye tukibongo new tone yeah. It's my name yeah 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 Naje space the crew man what the yeah. Crew cool MCs cool MC man cool MCs. Yeah cool this MCs. Is kalo vibes I got some cool MC in a building man yeah. We in a classic music much love to Jazz with Mashada Video Crank Boys and Intimisha Squad you know we bang this town this is Tony 500 man yeah, yeah. It's new tone in the building yeah it's a boy Cisco B mwana shout out to Ngasa P man we miss you.